God be with you till we meet again. Ni kwa huzuni na kukubali mapenzi ya Mungu kwamba kifo cha tangazo cha Anastacia Munyiva Muteti. Alizaliwa mwaka wa 1954. Kifo chake kilitokea tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2023. Alikuwa mke wa Daniel Muteti Mbole, ni mama wa Sami Suka Muteti, Gabriel Mutie Muteti wa Capuchin TV, Margaret Mueni Muteti, Philip Mbole Muteti, Alex Mutinda Muteti, George Maundu Muteti na Sylvester Musioki Muteti. Ni mama mkwe wa Cecilia Kalunde, Nelly na Shipai, Jennifer Kavinya na Joseph Mbisio. Atapumzishwa kwenye kijiji cha Udhangadhi, Emali, Mulala Ward, kaunti ya Makueni, Ijumaa tarehe 15 Septemba mwaka huu. Mikutano ya maandalizi ya mazishi inafanyika kwenye shule ya parokia St. Peter Clevers kwenye jimbo kuu katoliki la Nairobi kila saa 12 jioni. Raha ya milele umpe Anastacia Munyiva Muteti, e Bwana, na mwanga wa milele umuangazie. Apumzike kwa amani. Amina.